Watu wa media, asanteni sana kuja hapa Sherena Hotel. So, leo ni verdict na leo ndio tunatoa hiyo judgment. Wale wengine wako huko milimani, si tumesema tukuje huku Sherena. Juu kuna vitu zingine hatukuwa comfortable nayo. Hatukuwa na clear conscience. Na kuna vitu zingine zilikuwa opaque. Tulitaka tusikuwe watu wa kuchelewa. So, as you can see, we're very tired of what is going on. Specifically, tukisema tu ukweli, ilikuwa ni a mathematical. Wale wengine, kwanza smoking, si tulipewa 0.01% of mandazi na donut. Wale wengine wanakula 142,000 donuts na samosas, sisi tunakunywa tu chai kavu. Imagine, na venye bei ya vitu mobs imeenda juu. Sasa tukaona, hatuwezi kuwa tunaunga mkono vitu kama hizi. Wao si tulilipwa 0.01% ya allowance pia. Imagine $142,000 peke yake tu. Na kuna wasanii hawalipwi on time. Sasa sisi tuko na tuwezi kuwa na clear conscience. Watu wako huko wanaimba piki piki ponki. Wengine wako huko kama Orengo wamedai nywele anakaa mkijana. Sisi tutatoa verdict yetu hapa na ndio unaona nimekuja na nyundo. Hawezi fanya verdict wa mimi nimekuja na nyundo. Yvonne, kuna swali. Betty, hisi salon. Mjungu, unapenda kizungu mingi. Siulize tu something simple. Aya, wacha turudi tulale.